The gate, karibu sana mheshimiwa Kanini, uko wapi? Your Excellency the President Dr. William Ruto, Your Excellency the Deputy President, Your Excellency the First the Second Lady, na viongozi wote, God is good. And all the time. Vile mheshimiwa amesema kuna kaukweli fulani. Kidogo. Lakini niseme Your Excellency, I have always said the truth. Like just like my good friend the Deputy President. That mimi siku kupatia kura na nilikuwa tunasukuma mzee kwa mlima hapa. Lakini ile kuaguka tuliaguka, aliaguka na akaniagusha. Naone hali ya mtu wangu anawe hiyo wakwa. But now, Your Excellency, you know I'm your friend. I support you, and you can count on my support. Your Excellency, I also want to take this opportunity to inform you that your deputy really fought for me to become the IALA Member of Parliament. So, nataka nishukue nafasi hii, Your Excellency, kuambia the Deputy President, thank you so much. Ulisimama na mimi, na nehoda ugire beo ya gaide kagatea. Diuraga. Na nitashikiria, Your Excellency, tutakusaidia. Kama mimi, seriously. Siku mchagua, na I am supporting the president now. Na ninyi ambao mlimchagua, mnaweza muachilia kweli? The only handshake, ile imekubalika. Ni ile Kanini, walifanya na His Excellency the President, na Rigeji. Story ikaishia wapi? Hapo, kwa handshake yaku haikuwa na any condition. Kwa hayo mangi machache, asanteni sana, na wapenda sana. Thank you. Na usikawai rudi huko tena, huko ni kwa wainga. Maito ito, mukami maendeleo mashinani. Karibu.